kwanza nimekuwa nikikwaza tu sana. Hadi silali. Kuoga imekuwa shida. Unakumbuka vile ulikuwa unanioshaga? Ah! Ah! Chani kuambia for your information. Tasha juu mwenye ako naye. Tuko naye sahi ndio babake akujui. God forbid. Hata nikwambie hiyo day nilikuwa unaona siko nataka kukula ndio at least mkule lunch. Nilikuwa na survive na KDF. Mimi stay kuja nakutaka na nataka juni. Yo jamaa ni pesa ngapi ametumia anafanya kazi gani kwanza? Oh, mtu ni daktari. Sasa sina kuambia daktari ni watu wengine waongo sana. Kwanza atakunaona hata amekudanganya ni daktari wa roho yako. Tumetoka mbali, hadi enzi nilikuwa tu nakupro, unaniosha, kwanza hiyo pati ya kuniosha. Unakumbuka ile wakati, kuna mwenye alipiga simu, na nikashika. Alikuwa amesevewa sijui ni wangeshi. Hiyo time nilikuwa kone man. Babe, siseme hivyo. Mi nakwambia, mimi nisha move on. There is still chance for you, my brother. Sindiyo juu ulikuwa unanipenda, wewe jamaa umemwonyesha kwenye, huyo daktari. Eh. Usiniambie ushafanya kitu kama hiyo. Yani after all hadi zile chipo zangu. Chipo mwitu manze. Turudiane tu. For real. Mina, siwezi move on bila yewe. Hautaki turudiane. Move on na maisha yako.